akikabidhi moja kati ya barabara hizo katika kijiji cha Mwang'ombe. Mbunge wa jimbo la Kwimba Shanifu Mansur amesema ameamua kuzijenga barabara hizo kwa gharama zake binafsi bila kugusa fedha za mfuko wa jimbo, ili kufungua milango ya fursa za kiuchumi kwa wananchi. Kabla ya ujenzi wa barabara hizo kukamilika, fursa za kiuchumi kwa wananchi wa jimbo hilo zilikuwa zikisuasua, hasa kwa kuwakwamisha wakulima kushindwa kusafirisha mazao yao ya biashara kwenda katika masoko. Itasaidia kwenye masuala ya mauzo ya mazao. Leo mtu anaweza kulima maeneo haya, anajua kama kuna barabara pale, pale biashara atakuja kununua mazao yangu nyumbani kwangu kwenye shamba langu. Kwa hiyo itampunguzia, itamuongezea bei ya mazao yake. Hata kusafirisha itakuwa hana shida kwa sababu barabara ipo, gari zitakuja. Na lingine muhimu sana mkuu, hizi barabara mkiziboresha, wananchi watapata huduma za daladala, huduma za usafiri, mtu akiwa mgonjwa. Katika makabidhiano hayo, mkuu wa wilaya ya Kwimba Senyi Ngaga amemshukuru mbunge huyo kwa jitihada zake, huku akiwahimiza wananchi kuchangamkia fursa za kibiashara kwa kuwa vikwazo vilivyokuwa vikiwakabili kiuchumi vimetoweka. Kwamba kazi kubwa imefanyika na tunaiona. Maki kama uwezi kusikia basi ona, si ndio? Na kazi tunaiona kwamba ni kazi kubwa imefanyika. Kwa hii ni hatua ya mwanzo. Tunajua bado kuna changamoto kubwa ya kuifanya hii barabara iwe nini? Imara. Sio, tunaelewana? Kwa sasa hivi imefanya tu mheshimiwa mbunge anachokifanya ni kufungua. Akipokea barabara hizo kwa niaba ya serikali, meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini Tarura, Edwin Madoshi, amemshukuru mbunge wa jimbo la Kwimba Shanifu Mansur, huku akiwataka wadau wengine kuunga mkono jitihada za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini sisi kama Tarura sasa tuna wajibu sasa wa kuanza kuzidumia barabara hizi, kwa maana tumeshazitambua tayari na tutazichukua kwa ajili ya kuziombea ili tuweze kuzihudumia. Zamani hali ilikuwa ni mbovu sana, njia hii ilikuwa haipitiki, jamani, ilikuwa ni mapoli. Lakini kupatuliwa kwa njia na kufunguliwa ni jitihada kubwa sana za Mheshimiwa Mungu ambazo tunapenda tumpongeze. Nashukuru kupatikana kwa hili barabara. Upande wetu sisi wa mama, mwanzoni kipindi hatuna barabara tulikuwa tunahangaika. Kwa mfano, kipindi mtu anafikia hatua ya kujifungua, hakuna barabara, usafiri wa kumwaisha kituo cha afya ulikuwa ni wa shida. Wakati ujenzi wa barabara hizo ukiwa unalenga kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa wananchi, miradi mingine ya kijamii ambayo tayari imeshakamilishwa na mbunge wa jimbo hilo ni ujenzi wa vituo vya afya, uboreshaji wa miundombinu ya sekta ya elimu, maji pamoja na umeme. Kutoka wilayani Kwimba, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.